60 000 inaweza uza nini mubile vyote vya savon sono abale biko pale pembeni yenu mwisha neza nini Marceline Voilà, boba na ngoya tu ni suit caustique. Bage nyi musha kona 60 000. Eyo, baba die donné. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es Makuta mbali patiaka nani ya makarte? Njolo kwa na beba makuta makarte. Mm.
Bon, il est membre ya makuta makanta ndamwita président Ogi. Hein? Nimuulize ni namna gani na tutajua betuleza kufanya. Yeye ndio atatuletea situation. Kusudi tujue ni nini. Tusijije kwanza na yeye hayafanya nini? Hayasema. Mtu anaweza sema alimpatiaka kumbi ni bongo pia. Kumbi inabidi kwanza tumuite président Ogi, tumsikie na ndio tujue vya kufanya. Hein? Président. Ok. Aina papa Ogi. Ça va. Président Louan Asema. Dieu a collé, ma. Moulissa Biaga, vous avez dit. Ok. Ça va pour les sans.